Haleluya. Sasa tunaambia katika kitabu hiki. Ninyi si wa buguni. Wale ambao watafufuka. Jogo mabiro chie. Watatangulia sisi. Gibiro kuongo ni wao. Nasi ambao tuko hai. Wanjao mapodingima. Tutajiunga nao katika mawingu. Wanabedi kwa naro mkodi kebote polo. Kumulaki Bwana Yesu. Kwa Romo ni Ruth Yesu. Hewani. Mukor polo. Hivyo tutakuwa pamoja na Yesu milele na milele. Maana wanabedi Yesu nyaka chie. Nipo mstari natuambia kwa hiyo farijianeni kwa maneno haya. Tumano kuri msoni wa jiure uru ewe chegi. Kuna mstari umesema tumekuja kuabudu Marko. Tunitie kamaru wabendo wachunua biro lambo Michael. Kwa sababu leo. Tunikie chika uono. Nimekuja kwa kumbuti. Abiro mwanda pina. Michael yuko pa. Michael nikacha. Mili yake yuko pa. Lende nikacha. Lakini roho yake yuko Bwana. Chunye nikanya sae. Bwana sifiwe. Amen. Kwa hiyo wewe kama uko duniani, kai mpudine penyeni. Ujue Mungu anakupenda. Mieninya sawe heri. Na sasa Mungu kama anakupenda. Kurokanya sawe heri. Ni kitu gani unafanya kumpendeza Mungu anayekupenda bure? Ni tima ngoma moro nya sai moeri nono. Ulipi pesa? Ukichul pesa. Ni free. Ni nono. Usema tu Mungu. Wacha wacha ninya sai. Nimekosa. Asekoso. Na kuja mbele za. Habile mbele ni. Nisamee dhambi zangu. Muona licho na. Na usimamishi. Chichungu. Na niwe mtumishi wako. Muona beni jatichi. Kabla sija ndoa katika ulimwengu kabuka huke pinyini na wala ambao watakuja nyumbani kujogo manoluba watatoa hotuba gini golo wote watatoa ushahidi gini bedu janeno watasema nilifanya mema leo acha sio mabaya kitabu kiandike kitabu cha uzima tumono nyingi andike bunge wa minene hebu mage jina lako de nyingi itaandikwaje hivyo andike nani kama umekwama kwa kiti umekwama utaki kutembea kibei moke kwa kidogo jina lako nyingi itaandikwaje hivyo andike nani kama utoki na kutembea vile tutembea kwa kiwogo modi wogo jina lako nyingi itaandikwaje hivyo andike nani kama wewe utaki kuimbia Mungu kwa kidogo wewe ni nyasaye jina lako nyingi itaandikwaje hivyo andike nani kama utaki kusema na mdomo wako kwa kidogo wacho kidogo amen. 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 Kwa hiyo siku ya leo, umekaona ni kama umerudi nyuma. Kidokchie. Siku ya leo, kaona ni siku ambayo Michael. Yaani ulichie na Michael. Unakumbuka kazi ya Michael? Waparo tu Michael. Nataka wewe pia ukumbuke Michael. Bila ni par Michael. Na ujue kuna pengo Michael aliwacha. Tumoningen tira fuo kwa Michael. Pengo hilo liko kwako. Fuo hilo ni kwako. Kwa sababu ulifika hapa. Kichichopo. Hata bila kujua. Kwa kingeni. Ili upate ujumbe. Mondi yudo teni. Na uweze kufikiria. Mondi para ni. Mungu anakukumbuka. Ni saika na pale. Mungu anakupenda. Kido heli. Tumaliza na kitabu cha watu sana. Wachiki mmoja msalimika. Kwanza mkuongo. Mlango wa 4. Angwen. Mstari wa 13. Agadeka. Hadi mstari wa 18. Nikapale kaboro. Somo. Kisomo. Yes, somo. Bas, Leluya. Leluya. Hadi somo. Nimalo wachini biro maruot. Wetewa. Wadwaro ni mondo. Unge wach man kuom joma ose. Yomo oseto mondo kik ubed gi kuyo kajoma onge geno. Wayie ni Yesu notho kendo ochako uchie. Kamano en bende e kaka wach joma otho kuyie kuom Kristo nobed Nyasaye kukelgi kaachiel gi Yesu. 15. Koro wanyiso u gimoro maruoth uwon ema Nowacho ni wan joma pod odong kangima chieng' ma Yesu biro ok wanakwang di gi jogo mosetho. Chieng'no duol moro nogol chik mondo duol malaika maduong' nowinji kendo tung' mar Nyasaye noywagi kendo ruoth owuon nolor koa e polo. Eka joma tho kuyie kuom Kristo nochier mokuongo. Bang'e wan mapod wangima noyudwa miterwa malo e boche polo kaachiel gi jogo mondo warom ni ruoth e kor polo. Mane kaka ruoth noterwa mondo wabed kode nyaka chieng'. Emomiyo oreuru gi wechegi. Hallelujah. Amen. Adwa temo gimoro ka.
atakujaribu kitu hapa muda ngeni jogi benini jiitigi pate kujua hawa alikuwa na masikio kweli kidobe chunyi ngine winjogi moro ngero yani kwenda sikiza kitu abiru penjo jowe.